Hello guys, welcome to my channel. Leo tunaenda kupika visheti. Tutakuwa na unga wa ngano kilo 1. Tutakuwa na blue band iliyoyayusha. Tutakuwa na sukari, chumvi na baking powder na maji vikombe 3. Tutaanza kuchanganya vitu vyetu vikavu pamoja. Tutaanza kuweka baking powder, tutaweka chumvi, then tutaweka sukari, tutavichanganya ili viweze kuingiliana. Baada hapo tutaweka blue band yetu ambayo tumeyayusha. Sio lazima uiyayushe, unaweza kuweka ambayo hujayayusha. Mimi nilinunua hii ambayo ilikuwa imeganda, sikujua. So nikaona bora niiyayushe, nikachanganya. Baada hapo utaweza kutumia mikono ili kuchanganya vizuri blue band yako iweze kuingiliana na unga, isiwe imegandana. Baada ya kumaliza kuchanganya, tutaanza kuweka maji yetu. Maji ni vizuri anza kuweka kidogo kidogo ili kuzuia usije ukajaza maji mengi alafu mchanganyiko wako ukawa mlaini sana. So ukishaanza kuweka maji, ukaona kukoroga imeshaanza sasa kushikana, unaanza tena kutumia mikono kukanda ngano yako. Kama una mashine unaweza kutumia vile mashine, ila mimi niliamua kutumia mikono kwa sababu ilikuwa ngano kilo 1, nikaona bora nitumie mikono. Hakikisha hadi ukimaliza kukanda ngano yako sio inashika kwenye mikono wako huo msafi. Then unaiacha ngano yako kwa dakika 20 au nusu saa. Baada hapo unakata kipande chako cha ngano, unaweka kwenye msukumio wako, unaanza kusukuma. Unasukuma hadi uwe na unene ambao unautaka wewe, ila usiwe mnene sana. Usiwe ni na unene mnene sana. Baada hapo unakata vipande. Kwenye size ya vipande unaweza kutumia size yote unayotaka, ila mimi nitumia size ambayo ni ndogo sana. Hapo unaweza kaonekana kubwa, ila ilikuwa size ndogo sana. Utakatakata hadi ngano yako yote ishe. Ukimaliza utaacha pembeni, huku utaweka mafuta yako jikoni. Mimi hapo nimeweka mafuta yako, alafu asipate moto sana, yawe na moto wa kawaida. Then utaweka visheti vyako ulivyovikata. Ukishaviweka alafu hapo utaweka mwiko kwa chini, unasukuma kidogo ili ziweze kuachana, sababu mafuta yatakuwa yashapata moto. Utaanza kuchukua mwiko, utaanza kuweka chini ili viweze kuachana, visiwe vinashikana kwa chini. Utavikoroga hadi vyote viwe vimeshaachana, kwa sababu mafuta yamepata moto, vitaanza kupanda juu. Kwa ni vizuri kabla havijaanza kuiva uviachanishe vyote ambavyo vimeshikana. So mimi natumia mwiko. Hakikisha unavikoroga mara kwa mara ili kuepusha upande mmoja kuiva mwingine usiive. Unavikoroga hadi vinaanza kubadilika rangi.
Hapo utaangalia mwenyewe kama unataka viwe vina rangi sana au sio na rangi sana. Mimi sipendagi vile na rangi sana. So nikavitoa vilivyofikia hiyo rangi. Nikaanza kuvitoa, vichuje mafuta. Hapo vinakuwa vishaiva. Baada hapo naenda kuweka sehemu yangu ambavyo nitaviacha vipoe kwa muda kama lisali zima, lisali moja na kuendelea. So mimi hapo nikamaliza kupika. Hapo nikaanza kutengeneza shira yangu, nikaweka kikombe cha sukari. Vipimo nimeweka hapo chini kwenye description box. Nikaweka na maji vikombe viwili. Nikachanganya. Baada hapo nilivyochemsha, hakikisha isiwe inanata sana. Ikishaanza kunata unapima kwenye kidole chako viwili kama inanata. Utaona inakuwa kama asali hivi. Ukishaona imefika hatua hiyo, utaanza sasa kuchukua vitu vyako ambavyo unataka. Mimi hapo nilisahau kuweka iliki, ila unachukua iliki, unaweka. Hapo mimi nitaweka tu flavor zangu, ambao nilikuwa na vanilla. Nikaweka kizibo kimoja. Baada hapo nilikuwa na ladha nyingine ya nazi. Nikaweka tena ladha ya nazi, ambao nayo nilitumia kizibo cha nazi na yaani cha hiyo vanilla. Nikatumia nikachanganya. Ikifika hiyo hatua unazima tu jiko. Mimi hapo kwa sababu nilichelewa kuchanganya. Hapo nikaanza kuweka visheti vyangu. Hii process inabidi uwe na haraka sana. Unaweka visheti unaanza kuvikoroga. Mimi niliweka sukari kidogo sana kwa sababu niliweka visheti vyangu mwanzoni nikaona kama vina sukari nyingi, kwa hiyo sikutaka kuweka sukari nyingi kwa nje. Kwa kama ukuweka sukari na kushauri weke sukari nyingi sana. Nikachanganya, nikawa navirusharusha ili viweze kuingiliana vianze kukauka. Baada ya hapo ukiona vishaanza kukauka, unaviacha, unavitoa pembeni, unaviweka sasa vipoe. Hivyo ndio visheti vyetu jamani. Thank you for watching my video. Subscribe kwenye channel yangu, share na like na comment.